celebrate once again in the name of the Lord. Amen. We can have our seats in the presence of the Lord. Amen. And get your Bible. Amen. And get your Bible today so that I take some few minutes before we pray and go home. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ni siku ya baraka sana. Kuona ya kwamba Mungu ametupatia siku ambayo ni siku ya kiungu katika maisha yetu, so that we come to the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Those people who normally come to the church in the midweek services are not just people. They are not ordinary people. They are exceptional Christians. Praise the name of the Lord. Wale watu wengi ambao huja katika ibada za katikati ni watu ambao ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani hapa ni mara yake ya kwanza kuja JCM? Tuko na mtu amewa. Wow, wow. Ah, simameni tuwapigie makofi. Amen. Simuwapigie makofi mazuri. Wale ambao wametutembelea mara ya kwanza. Amen. Alafu kama umeketi karibu na wao, stand up and do the necessary. Praise the name of the Lord. Amen. Kama umekaa karibu na wao, usimame na uwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana hapa. Hapa ni kanisa letu, kanisa nzuri, kanisa la watu wote. Na ukiwa hapa, usijisikie ukiwa nyumbani. Na kama kuna siku nyingine, utapata wakati, you come and worship with us. Let us also appreciate those people who are online. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. I want us to go through a short, glorious moment today. Na leo nataka tuangalie, and as my theme is being influenced wholly spiritually. Praise the name of the Lord. Not only Holy Spirit, but holy spiritually. Bwana Yesu asifiwe sana. Being influenced by the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. A Christian who is led by Holy Spirit is not just an ordinary Christian. When you hear someone tell you, "I am born again and filled with the Holy Spirit," that means that person is not just a person. That person is a walking powerhouse. Praise the name of the Lord. He is a walking powerhouse. And this is my desire, that I just don't become someone, I become a powerhouse. Mimi sitaki tu kuwa mwanadamu anayetembea. Nataka kuwa kifaa ambacho kimebeba nguvu za Mungu. That whenever I go, wherever I step, the presence of God is felt. Bwana Yesu asifiwe sana. The presence of God is felt. Ushawahi ona mtu anaendaga mahali unasikia, haya, ona matina menyego huku. Hawa kujua ako hapa. Praise the name of the Lord. And there are people, when they step somewhere, hata wakae kiti ya nyuma, wataonekana. Praise the name of the Lord. Hata wakae huko nyuma utasikia, na nimeona kama fulani ameingia. Na kuna mwingine anaweza kuja na akae hapa mbele. And the presence of God is not felt. Because when you are spiritually influenced by the Holy Spirit, it shows even on the face. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaoneshananga mpaka kwa uso. Ndio unasikia watu wengine wakisema, na mimi nimeokoka. Halafu wakitoka unasikia watu wakisema, ai, kidogo wewe. Ni hakai ni kama ameokoka. Praise the name of the Lord. But there are people who doesn't even need
to introduce themselves as born again. Adwa shokuma rogo neuga ono aga yonata kuwerete. Nasema huyu ni mtu wa Mungu huyu. Praise the name of the Lord. This man is spiritually influenced mpaka inafanana. Praise the name of the Lord. As I was going through my peruses, I wanted to understand, how did Paul did all those things within that time when they encountered Jesus and God? Unajua Paul, and the reason into why I love the gospel of Paul, Paul did not get a chance of seeing Jesus in the physical body. Paulo hakumuona Yesu akiwa katika ule mwili wa kiasili. He never got that chance. But I wondered, how did Paul come to know Jesus that deeper? Because if there is someone who knows God, if there is someone who knows Jesus deeply, if there is someone who analyzed the Holy Spirit deeply, it is Apostle Paul. Praise the name of the Lord. And when I was doing my peruses, I found that Paul was delivered when God was pouring the Spirit out. Praise the name of the Lord. Paulo, mahali alipata, aliingilia, alipata mahali Mungu alikuwa anafanya roho wake anyeshe kama mvua. Praise the name of the Lord. And this is my desire, that in my generation, God will pour His Spirit like He did in the days of Paul. Praise the name of the Lord. So that wa Christiano waache kukaukiwa. Because when you have the Holy Spirit, you have the content. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwa haungangani. Na hata ukiomba huwa unasikia kuna kitu unasema. Unajua ukiwa katika maombi, kuna maombi huwa unaomba unasikia hapo ananidi unadaiuga. Hata mimi hakuna kitu nasema. But when you are deep and you are spiritually influenced, the content is on the lips even when you are not praying. Praise the name of the Lord. Wakati shinikizo la Roho Mtakatifu liko ndani yako, hata hauhitaji kufungua mdomo. Hata hauhitaji. Even when you are not praying, the content is already on your lips. Because Jesus Christ is the liberation of, Holy Spirit is the liberation of Jesus Christ. The Bible says, when His time to ascend came, He said, I want to leave you like this. And He revealed His Holy Spirit to us. Praise the name of the Lord. Yesu akasema mimi ninaenda, lakini nyinyi ambao ni kizazi hiki ambacho tuko, sitawaacha hivyo. Nitawaachia Roho Mtakatifu ili awaongoze. That means if we want to be led, we should be led by the Holy Spirit. If we should be praising, the praise should be influenced by the Holy Spirit. If we are worshiping, we don't just worship. We be influenced by the Holy Spirit. Because when you get influenced in worship, it is not just an ordinary song. When you are spiritually influenced, you can sing a song we heard many years ago, and we get it as a new version, as a refreshing, because Holy Spirit is the one who strengthens the content.